Ya kipekee kwa niaba ya wakaaji wa Narok County ni kushukuru sana na ofisi yako kwa ile kazi ambayo mumefanya hapa Mosiro Adjudication Section, na nikuambia karibu sana hapa akwetu Narok County, na pia nijiunge na wengine wa Kenya nikupongeze kwa kuchaguliwa tena kuwa waziri wa lands title deed ambayo ziko nyingi kwa kaunti ya Narok ambayo hazijapeanwa na kasi imemalizika. Mimi nataka niseme hii ni moja tu ya zile section. Nilikuwa tayari nimeshaarifu wewe ya kwamba tuko na Oldrikesi Adjudication Section, tuko na pande ya Loita karibu section 5 ambayo karibu ikamilike, na najua bwana Nyondoro na bwana Njenga wanajua hizo, na kuna zingine nyingi ambayo saisi adjudication sections inaendelea. Na nataka tu kukuambia usichoke, ukiniona pale kwa ofisi mkiwa na PS wako, ni hawa wananchi ndio wananisumbua, wananiambia hata sisi kama Wakenya wengine ni vizuri tupate hati miliki ambayo kila mtu anajifunia kuwa akipata shamba yake anajua ni kweli kabisa sasa ile shamba imekuwa ni shamba yake. So mimi kwa sababu najua kwa nini rais amekuchagua uwe waziri wa lands. Wewe ni wakili na mimi najua unaelewa sana mambo ya ardhi, na mimi sina shaka ya kwamba hii kasi ya kupeana title deed ni objective ya president wetu kuhakikisha ya kwamba wakaaji wa Kenya wanapata hati miliki. Mimi nilipofika pale bunge kuulizwa maswali yale niulizwa sana ya mashamba, ni ya kama nitamaliza wakora wale wanachukua wananyakua mashamba ya wananchi bila kupitia ile njia mzuri. Na uwezi kunyakua ukipitia njia mkato shamba. Unasikia wazee hapa, Joseph, asante sana chairman wa kamati, kwa sababu nimesikia hapa, ninajua miaka 10 wameenda kwa hii safari wakitafuta ile njia ya kuweka kila mtu kwa hii kazi. Makofi kwa kamati. Asanteni sana. Na nyinyi mkakubali kuwapatia nafasi ndio hizi title hatimiliki zetu zimalizike na siingie kwa yule mwenye hiyo title deed. Na ndio tuko hapa leo, ingawa kuna 1 or 2 appeals, hiyo tutafanyia kazi haraka ndio tutende haki kila mtu ambaye atapata hatimiliki awe ameruhusiwa na ni wa hii group land. Na generali na gavana, nimefurahia ya kwamba hata hawa vijana wadogo tumechunga, hawa wazee wamelinda, kuna ile imeenda na wazee na kuna ya vijana, na nimesajua title size hiyo size, na iko mko mzuri. Hebu mjipigie makofi. Ile ningependelea pia kuona ni kama kuna wale wamama wamepata, sijui hapo mpango ya. Kwa hivyo wazee muweke hizi titles, hii hatimiliki, na tafadhali tusikue sasa kuna yale mabroka wako tayari kuleta mtu ya kununua.